Nusrat Hanje, ni mwalimu kama vo nitambusha Lida, na kwa wale ambao ni mara kwanza kufika karibuni sana, na ambao wamerudia karibuni sana pia, na nafikiri tutakuwepo wote pamoja kadri siku zinavyozidi kwenda, na wakati mwingine kama msema Lida unaweza pia kuja kufanya presentation. Sauti yangu sio nzuri sana, lakini nitajitahidi patakapo kwamba na nini tunaomba mnielewe tu hivi. Yeah, mada ambayo nitazungumzia ni things we didn't learn from school, na nitatumia Kiswahili na Kiingereza. Kwenye baadhi ya maneno labda naweza nikawa natumia Kiingereza, lakini pia nitafafanua Kiswahili ili tuweze kuelewana zaidi. Nimesema mimi ni mwalimu na ninapenda kufundisha. Na labda niwaambie pia na nyinyi mnaweza mkanielewa kwenye hili, kila mtu ni mwalimu. Yaani kila mtu ulipo hapo, kama wewe kuna mtu anasema kwa sababu mwalimu manake inabidi ajitafakari baada ya nitakachozungumza. Kila mtu ni mwalimu kwa sababu walimu sisi kama wanadamu tumerithi. Tumerithi kutoka kwa kiumbe wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu, ambaye kwa imani zetu ambazo Tanzania nyingi, sio lazima iwe zote hizo kwa sababu kuna watu wengine wana imani tofauti na hizo, lakini wengi kwa maana ya Waislamu na Wakristo waliopo hapa, naamini wengi ni either Waislamu ama Wakristo. Mwalimu wetu wa kwanza ni Nabii Adam, kwa sababu Adam ndio alipewa uwezo wa kutambua, inawezekana kitabu kinatofautiana kwenye maelezo hayo, wa kutambua vitu vingi. Na sisi kama wanadamu tunaoishi leo, wazazi wetu, mababu zetu na mababu wa mababu zetu walifundishwa, tunaamini walifundishwa na huyo anayeitwa nabii wa kwanza ambaye ni Adam. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu mwingine aamini katika hivi vitu vya imani na nini za dini, lakini mimi ninaamini na nawashawishi na nyinyi tukubaliane kwamba sisi wote ni walimu. Inategemea na unafundisha nini. Sio lazima ufundishe watu darasani wakafanye mtihani, lakini hata kumuelekeza mtoto jinsi ya kupiga mswaki umemfundisha. Kwa hiyo wewe ni jukumu lako kuchagua unataka uwe mwalimu kwa utaratibu gani. Kwa hiyo mimi nilipitia kwenye michakato ya kishule kama ambavyo wengi tumepitia mchakato wa kishule, na nikafundishwa kufundisha watu maarifa ambayo kesho wataenda kujibia mitihani, alafu wakapata labda grades ambazo baadaye wanaweza kutumia hiyo knowledge wanaoipata kwenda kufanya mambo yao mengine kwenye utafutaji wa maisha ama utaratibu mwingine. Kwa hiyo nilisoma ualimu kwa maana ya profession ambayo nilisoma, lakini leo ni sifundishi tena shule. Nimefundisha shule katika miaka kadhaa, na ilikuwa ni kwa namna ambavyo ninajitafuta, kwa sababu tulikuwa kama umekuwa programmed kama binadamu, na wengi nafikiri mnanielewa. Tulifundishwa na tulielekezwa kwamba tupitie michakato ya kishule kutoka shule ya msingi. Wengi tunaanzia labda utaanzia chekechea, utakwenda shule ya msingi miaka 7 kwa Tanzania, alafu utakwenda sekondari miaka 4, utakwenda tena sekondari kwa maana advanced miaka 2, alafu utakwenda chuo kikuu. Aidha usome miaka 5, miaka 4 au miaka 3, ama diploma usome miaka 2, certificate mwaka mmoja hivyo. Ndio utaratibu, yani mfumo ambao wengi tumepitia hapa. Na kuna bado wenzetu wengi zaidi sasa hivi tunazungumza wanapitia na wako bize kwenye makaratasi ya michakato, yani utaratibu wa kupata vyeti kwa maana ya umepitia kwenye mfumo wa shule. Kwa hiyo mfumo huo unatuandaa sisi kwenda kufanya kazi. Yaani ni mfumo ambao hii school system ambayo tunaizungumza ni ile ambayo sasa inatusababisha sisi tutegemee ukishamaliza shule utakwenda sehemu fulani kwenda kufanya kazi, kumfanyia mtu fulani, either ni boss, organization ama serikali, somewhere ambayo you work then you get paid baada ya kucontribute efforts zako ambazo ulipewa ulienda kusoma shule. Lakini labda niwaulize kitu kimoja, ni watu wote waliosoma wana practice walivyosoma shuleni? Yaani ulichokisoma darasani ndio leo kinakupa pesa hicho? Je, ni wangapi ambao wamesoma lakini wako mtaani hawana kazi? Tutataja takwimu ambazo zinaweza zikatisha, kwa sababu nyinyi ni mashahidi. Wengi sana watu bado wako mtaani wanatafuta kazi na wanahangaika jinsi ya kusurvive. Kwa hiyo mimi nitazungumza kwa kifupi. Nitatoa mifano kwa sababu wengi tumesoma Tanzania na kuamini kama kuna watu watakuwa wamesoma nje, it's well and good, na wao pia watatuambia. Bahati nzuri school system ya Tanzania kwa Afrika, sio tu Tanzania peke yake, Afrika kwa ujumla, na bahati mbaya sana hata mabara mengine mengi zaidi bado wanatumia school system hii ambayo leo sisi tunasema haimuandai binadamu kwenda kuwa binadamu ambaye productive, kwa maana ya haitafsiri maisha halisi ya mtaani. Yaani unachoambiwa na unachokuja kukutana nacho mtaani real life ni vitu vile tofauti. Kwa hiyo
tumerithi kwa Tanzania, tazunguka kwa Tanzania, tumerithi mifumo ya elimu kutoka kwa mkoloni. Tukarekebisha baadhi ya vitu ambapo bado tunaendelea navyo na bado kuna sitaki sana kwenda kwenye mambo ya utaratibu sio wizara zimefanyaje. It's okay. Wanachokifanya ni hicho. Nitajikita katika vitu vitatu vya msingi ambapo mifumo yetu ya elimu sio tu Tanzania, Afrika na bahati mbaya nchi mabara mengine pia bado kuna vitu vitatu vya msingi ambapo bado hatujajiwekeza huko ambapo ndo tunakutana nalo mtaani na nyinyi mtakuwa mashahidi. Jambo la kwanza, school system haitupi personal development kwa kadri ambavyo inahitajika. Mimi ni mwalimu na nitatoa reference kwa sababu pia ni mwalimu wa masomo ya arts. Sehemu pekee ukiachana na science kwenye biology ambayo inatupa labda self hygiene na watu ambao wanasoma daktari, unakuwa unamsoma binadamu, unajua labda fuvu la kichwa, ubongo wa mbele, ubongo wa kati, ubongo wa nyuma. Nakumbuka najua mnasoma biology hapa mnaelewa elewa hivyo vitu. Tulisoma tukajibia mtihani. Bahati mbaya tulisoma theory, kwa hiyo hata leo naweza nikakumbuka kuchora ule mchoro wa kichwa cha binadamu nikachora. Lakini sienda kuviona wala hata sivijui. Nilivisoma kwa sababu sasa inabidi nikafanyie mtihani. Okay? Au nilisoma Tanzania ilipigana na nini, Tanganyika ilipigana vita ya majimaji mwaka gani na nini. Hivyo vitu viko tayari programmed. Kwa hiyo hivyo vitu havitafsiri maisha halisi. Haitupi personal development. Sehemu pekee ukiachana na masuala ya kisayansi kwenye biology na chemistry na physics, mechanics, Archimedes principle of which in real life you don't. Sijui kama kuna mtu kashaye kwenda sehemu wakauliza what is Archimedes principle, like serious. Well, sisemi sasa tusome hivyo lakini where do we apply? Okay, tusome hivyo lakini tu labda tu incorporate na vitu vingine kwa ajili ya kuweka mambo sawa. Kwenye civics nitakuwa mashahidi, bahati nzuri civics ni cross cutting subject. Watoto nasoma kwa o level. Alafu advanced ndo mtasoma general studies, labda chuo watasoma development studies, ile DS. Lakini civics inatufundisha life skills ile. Bahati nzuri pia nilifundisha, kwa hiyo najua. Ile life skills ya form 1 mnasoma life skills, form 2 kwa maana studies za maisha. Form 2 na form 3, form 4 tu ndo hamna life skills mpaka leo. Ile life skills ndo inafundisha watoto kwa uchache. Mtoto kazi yake tunamfundisha akariri what is life skills ili kwenye mtihani akapatie kujibu. Do you understand? Yes. Akapatie kujibu ili awekewe pata, apate max pale 100, akafaulu, aende mtihani atajua mwenyewe ile life skills anajua, aelewi huko. Self confidence mnafundishwa mambo ya life skills, self esteem mnafundishwa, lakini hamfundishwi, yani mnafundishwa kwa maana what is self confidence. Akiweza kudefine well and good, school system inamtambua huyu mtu ni smart, anaendelea mbele. Ana je anafundishwa namna gani ya ku practice self confidence, that is something else which the school haija provide bado. Kwa hiyo ni jukumu la either wewe binafsi utafute utaratibu mwingine ama walimu kwenye hiyo institution wawe smart enough kuwatengenezea watoto utaratibu mwingine wa kuwa develop kwa maana ya personal. Kwa hiyo school system haijamtengeneza mtoto, haiwatengenezi wanafunzi kwa maana ya level zote sasa kuwa na personal development. Na mimi nitashare na nyinyi, je, kama tuna shida hiyo kwenye mifumo ambayo wengi wetu hapa tumepitia, tufanye nini ili kuiweka sawa, kutujiweka sawa sisi wenyewe kwa sababu sasa tushapita. Yaani wengine kama kuna mtu hapa yuko form 4, yeye bado yuko kwenye shule kwa maana ya level uko na nini? Hicho ni kitu kingine. Pengine anaweza sasa ni vizuri kwa sababu mpata bahati ya kuja kuongea, ujue mwenyewe unafanyaje. Lakini kama hapa sisi wengi, kama hivi vitu mnakubaliana na mimi, tufanye nini sasa kwenye issue ya personal development? Unahitaji vitu vitatu vya msingi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wewe unajidevelop as a person mwenyewe kwa sababu ni task yako. Shule haikupi hivyo vitu, ni wajibu wako au wajibu wa watu wanaokuzunguka na marafiki zako kujitengenezea utaratibu wako wewe wa kujidevelop kama binadamu. Jambo la kitu cha kwanza unahitaji, you need a watch, unahitaji saa kwa maana ya to keep time. Unahitaji saa ili uende kujitrain time management kwa sababu tunaishi katika dunia ambayo we have to be very sharp, very smart. Hivyo, yani you need to keep time. Kwa you need a watch. Kitu cha pili, unahitaji kitabu. Kitabu unasema you need a book. Kwa sababu kuna maarifa mengi kwenye vitabu ambayo shule sisi, mimi nimesoma shule za kawaida, ni declare to interest. Nimesoma shule ya msingi, twende wote, secondary twende wote na advanced twende wote Kariakoo pale. Yaani siku ya kwanza form 6, form 5 wakati ndo tumefika tunafahamu tena siku ya kwanza tu tumepewa karatasi za mitihani, ilikuwa general studies GS. Tumeweza tugawa mitihani, ilikuwa siku ya tarehe 16 mwezi wa 6 siku ya mtoto wa Afrika. Shule ya pili Uhuru Mchanganyiko walikuwa wamefanya bonanza. Kwa hiyo ikaanza kupigwa ile dumi ile ya Square. Asa unajua pale Benjamin ile gorofa hoteli ile
ile sio yule mdundu wa dumi yule. Sasa ikabidi mwalimu naye anachoongelea asema yes, simechagua kuja hapa gari yako. Fanyeni mtihani. Kwa hiyo sasa najaribu kuwekea mazingira kwamba sasa ndo tunasoma hili katika mazingira haya. Lakini pia tumesoma shule za kawaida. Kwa hiyo unajikuta vitu vingi haufahamu na hatujafundishwa. Sijui labda sisi leo tukishajua tutalea watoto wetu katika mazingira gani. Wenzetu wanawatrain watoto kusoma vitabu wakiwa wadogo. Yaani leo basi hata Tanzania nafikiri kuna watu shukrani nao. Baadaye sio lazima uwe unaishi Marekani ndio ufanye hivi vitu. Hiyo ni kitu ambacho wewe ukishaona umuhimu wake you have to train your kids na wadogo zako to do that kwa sababu it's important. Na vitu hivi ni vitu ambavyo unahitaji kuviwekea umaanani, yani kwamba okay, mtoto mdogo ashaanza kusoma, anaweza kusoma. Unaweza mwenyewe ukaangalia at what level. Sina hiyo siwezi kusema professional kwamba mtoto aanze kuwa trendy, kuanza kusoma vitabu lini, lakini nafikiri akishakuwa na uwezo wa kusoma kwa level ya kuna vitabu vya watoto, hata kama ni vya Kiswahili vya hadithi, unaanza kama ni shule za kawaida, mtoto bado ana changamoto ya lugha ya Kiingereza. Lakini hata unapoanza kumfundisha kama unataka mtoto wako ajue kuzungumza Kiingereza au unasoma shule ambazo wanawawezesha kuzungumza Kiingereza, unaweza kumtafutia vitabu vidogo vidogo vya hadithi, stories, storybooks, akasoma na ukamwekea na mkakubaliana. Now you give incentive, akifanya vizuri unampa motisha. Okay, this week unataka usome kitabu kimoja na uje kunielezea hicho kitabu kinahusu nini. Mtoto wako, sijui kama watu tuna time na watoto. Mimi hapa nafikiri mimi na watoto. Inawezekana kuna watu naongea hapa waelewi. Lakini kwa sababu na mimi yeye pia ni wazazi watarajiwa. Otherwise kwa sababu pia mheshimiwa amesema tufyatue tu. Ya kwa nafikiri pia tuko kwenye mipango hiyo, sio? Sio kwenye mipango hiyo. Hata kama hivyo manake, hata kama sio hivyo siamini kama itakuwa pia special case kama kuna mtu muhimu lakini anaona mimi bwana watoto hapana. Itakuwa pia special case na nafikiri tutamtakia kila la heri. Aidako. Yeah. Kwa hiyo you need to develop hiyo. Na kama tunazungumza kwa watoto lakini wewe mwenyewe as a person tunasema watoto lakini hata sisi hapa tunazungumza kuna watu reading habit hawana kabisa. Na mimi nakwambia bwana sasa wewe itabidi usome ili uje kunisimulia. Alafu mtu huyo anajifunza Kiingereza. Wakati kumbe unaweza kuwa unajifunza kuzungumza Kiingereza ukawa unatumia vitabu kujifundisha mwenyewe Kiingereza. Unajifunza kuzungumza lakini unaposoma vitabu you get new vocabularies na yani unapata maarifa mengi. Okay, mimi ni wale wanaishi uswahilini sana. Yaani maisha yangu ya kawaida, niseme ya kawaida. Unajua kuna watu wanajifunza Kiingereza kwenye zile hizi telenovelas nini? Drama hizi. Unajua kuna watu wanajifunza Kiingereza kule? Yeah. Tunafahamu? Mm-hmm. Okay, mimi pia kipindi hiko, wakati tunasoma sekondari, nijifunziaga kuna baadhi ya vitu nilivipitaga huko. Kwa kwenye habari ya vitabu, you need a book ili upate maarifa. Kitabu gani inategemea na muktadha. Umeamua kuwa mtu smart ambaye una malengo makubwa mbele, usisome vitabu vya kuna vitabu vipo. Kuna vile vitabu vya sitotaja mwandishi ama nikataja mwandishi au nikataja jina ukajua kuna vitabu vile vya kama kile imeandikwa rais anampenda mke wangu. Vipo, si vipo? Sasa hiyo pia ni hicho pia ni kitabu. Inategemea wewe unapenda vitu gani. Kwa sababu ukiwa na maono makubwa, sidhani kama kitabu kiko hivi kimeandikwa rais anampenda mke wangu na wewe umekaa na sasa huyu anayempenda mke wa rais huyu au rais anayempenda mke wangu jamaa. Yaani si, unaenda wapi na hicho kitabu? Inawezekana pia cover isitafsiri kilichopo ndani. Labda kitu kingine sana kimeandikwa labda mifumo ya kijasusi na nini ndani. Lakini tu mimi ninavyoona sidhani kama naweza kusoma kitabu cha hivyo. Mimi kwa sababu natumia lugha ya kawaida, nina njaa ya maendeleo huko ya mafanikio katika maisha. I'll read books na nilijiweke challenge mwenyewe. I'll read books ambazo zitanipa challenge ya kutafuta pesa. I want to do business kwa sababu ndio nimejua huko ndo kuna pesa. Nataka nisome vitabu ambavyo vitanisaidia mimi kufanya biashara. Kama ni network marketing, kama ni how to get money. Yaani mimi nasema I read only money books. Hata ukija okay, tunabadilishana vitabu. Sio yule mnatambia mnabadilishana vitabu. Mtu anashangaa kila siku naambia kama wewe usome vitabu vya pesa. Nafikiri hatutakuwa na kitabu cha kubadilishana. Kwa sababu mimi nasoma vitabu vya pesa tu. Kwa hiyo na wewe kwa nafasi yako uangalie unapenda vitu gani. Kuna watu wanapenda mambo intelligence, FBI, CIA. Hata mtegemee tu kukuta unasoma labda vitabu vya kawaida wakati wewe mambo yako ndio hayo. Maana yake kuna vitu vingi, kuna maarifa mengi sana kwenye vitabu ambayo yamefichika ambayo hatuwezi kuyapata
mpaka tutengeneze tabia nisomea vitabu. Lakini kitu cha tatu ambacho nakihitaji kwenye personal development, unahitaji diary. Diary ni kwa ajili ya keep records. You get new contacts, you keep record. Unafanya biashara, you keep track of your customers. You keep track on them. Kama una tuna mambo mengi sana sisi ni vijana. Kwa hiyo ukiona una shida ya kusahau, you not down, unatengeneza timetable yako labda nini. You need the diary. Kwa ajili sijui kama kuna wengine tunazungumza hapa hakuna mtu hana hata diary, hana hata notebook. Ana makaratasi tu. Ana makaratasi kaweka. Please, you need a diary kwa ajili ya kuweka kumbukumbu zako sawa. Na kwenye kitu kingine cha pili sema vitu vitatu ambapo shule hai to provide. The school will not provide that. Nani hivyo vitu. Jambo la pili ambapo shule haitupi financial literacy. Kuna tofauti kati ya financial knowledge na financial literacy. Financial knowledge ndio ile ambayo tunaipata shule. Financial knowledge tunaipata kwenye commerce, tunaipata kwenye economy ya shule ile eka ile. Tunaipata kwenye accounts, eka, bam, hivyo. Tunapata huko. Iko sasa sisi tunaenda tunafungua makabati. Jamani wafungua makabati wote kwa bomu. Kwenye commerce. Tunafungua makabati. Tunajibu tunaenda sasa eka wanapogata nywele ya wachani, yani unakubiza unatafuta uchumi. Lakini ni kile kitu ambacho unaenda kujibia mtihani ukimaliza hapo. Either kwa CPA na nini vitu vingine wenyewe wanajua watu accounts kwa sababu hata lugha zao pia wanazo, yani wana vitu vyao na wana enjoy sana. Lakini ninachokizungumza mimi leo ambacho shule haitupi, apart from financial knowledge, shule haitupi financial literacy. Financial literacy shule ilitakiwa itufundishe money management. Sorry, nilisema shida na sauti kidogo na shida. Kwa hiyo financial money management hatuelekezi wala sisi kama walimu, nilisema mimi ni mwalimu na ni declare, hatuwafundishi watoto shule katika 100% of your income. Percent ipi u spend, percent ipi u donate, percent ipi u invest. Shule itufundishi kitu ambacho ni very important. Kila mtu hapa alipo kichwa chako kama uko blank kwenye kipengele cha money, uko blank. Utufai kwenye ulimwengu, nafikiri unabidi utafute kitu kingine cha kufanya. Kwa sasa utakuwa unafanya nini? Yaani utakuwa tu umekuja umepumua huku, watu wamezika wasia wako na kwa mfupi kidogo. Wasifu wa marehemu. Samani. Sorry for that. Lakini kama kichwa chako utakuwa uko blank kwenye issue ya pesa, yaani kwamba wewe huna, yani upo tu unataka uishi tu kawaida. Hauna matarajio makubwa kwenye pesa. Na sidhani kama kuna mtu yupo. Kwa sababu hapa nafikiri kwenye chumba hiki hatakuwepo kwa sababu sasa hivi amekuwa amelala huko nyumbani. Na pengine yeah. Kwa hiyo shule lazima ituambie. Na mimi nita na hapa tuna nani? Hatuna. Katika 100% of income yoyote amount yoyote of your income. Unapata either kwenye salary, unapata kwenye biashara kwa maana ya income yako. 100% ndio income yako. 70% inatakiwa iwe you spend 70% of your income. Lakini 10% you spend 10% is for 10% you donate. Jamani watu fungula 10 si tupo. Fungula 10 eh? Kudonate is pure majoni habit eh? Yes, kudonate ni habit. You give then you get. Kuna watu hatuna kabisa tabia ya ku give. Na wakati mwingine tukalaumu watu leo hawana kabisa tabia ya kutoa, lakini inabidi huyu mtu hata sengine muwasamee kwa sababu hatujalelewa katika mazingira ya kujitolea kutoa hata kidogo. Alafu kuna 20%. Hapa kuna school tofauti. Mimi nimeiweka hii ni mimi kwa nilivyoona baada ya kusoma vitabu, kuonana na watu mbalimbali, kujadili sana kwenye issue ya ni money management. Kuna watu wengine hapa wanaweza wakasema kwenye 10% 20% anaweza akasema 10% una save, alafu 10% una invest. Mimi kwenye money management
ninashauri na kwa mtazamo wangu mimi sio lazima watu wote tukubaliane hivyo. Lakini mimi siamini katika kusave kwa sababu you ukisave utapata the same amount you saved. Ila if you invest you will get extra. Ndio maana nimeunganisha kwenye 10%. Ile 10% ambayo watu wanafikiri kwamba you save na 10% you invest iwe 20% you invest. Kwa sababu when you invest inaongezeka. Well, this is how you're supposed to use your income. Kwenye 100%. 70% you spend, 10% you donate. Na nitazungumza hapo kwenye donate. Na 20% you invest. Inategemea una invest vipi. Ila ukiweza ku respect hiki, you respect kwanza you challenge yourself. Kwamba from my income 100% I will follow this circle hapa. Na ukajichallenge na ukajiwekea kwamba I'll follow this. Na ukatengeneza utaratibu wa kujikumbusha. Ikibidi kuna watu inabidi waambie wakukumbushe kama unajijua kwamba wewe ukipata pesa unakoga unachanganyikiwa. Kuna mtu mmoja aliniambia kuna watu hapa sasa hivi aelewi anaweza kapa milioni sio milioni 100, milioni 10 tu na akazimia hana cha kufanya. Mnaweza mkashangaa kwa sababu milioni 10 kuna mtu mwingine milioni 10 is not money. Lakini kuna watu wengine hajawahi kuwaza zaidi ya milioni 2. Bahati mbaya sana wa Bongo, ukipata tu milioni 10 hata kama mkopo, anaenda kwanza Bagamoyo kujifungia wiki atafakari. Anafanyia nini? Atafakari kwanza anafanyia nini? Milioni 10 tu, wewe ukipewa milioni 100 tu, unaweza ukahama, ukaenda kabisa kutafuta na makaburi nyumbani kwenu ya wazee, mababu na mababu utambike. This is I'm advising kwenye financial literacy. Nafikiri vitu vya msingi ambavyo tunatakiwa kila mtu afundishwe. Na ndugu zangu niwaambie kitu kimoja kwa sababu sisi tunaishi katika maisha chilato hapa leader alisema kwamba akasema nitambulisha hapa alisema kuhusu kazi za jamii. Ni kweli napenda sana kufanya kazi za jamii. Na hapa nitaelezea kidogo kwenye kudonate. Unajua unaweza wewe ukawa unaishi katika maisha ambayo huamini kuna watu wana struggle kupata mlo mmoja kwa siku. Unaweza ukafikiri ni story watu waga wanaongea. I trust me. Watu wana struggle sana. Na nafikiri kwa sababu mimi katika mikoa ambayo sije kufika Tanzania inawezekana kama ipo basi mikoa izidi mitatu Tanzania bara. Katika mikoa yote tunaijua. Yote nimefika. Katika activities of course za kijamii na mambo mengine. Kwa hiyo katika jiji kwa mtazamo wangu katika jiji ambalo ni rahisi zaidi kuishi kwa maisha ya kawaida kwa maana hata ukiwa na kipato kidogo unaweza kuishi ni Dar es Salaam tu. Majiji mengine Arusha, Mwanza, kidogo Mwanza inafuata baada ya Dar es Salaam. Lakini Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam mtu anaweza akamka asubuhi, akaenda pale feri na akapaa samaki na akaondoka na kitoweo, akaondoka na hela unga 500, akarudi nyumbani akakusanya kuni, wagaweka mafiga, wakapika ugali wakala, maisha yanaendelea. Watu kazi yao kila siku kutafuta hela kula tu. Sio kama mnajua, yani kutafuta hela kula tu toto chakula, hakuna development, hakuna saving, life goes on hivyo kila siku. Sababu kama mimi nashangaa sana, mtu ambaye anaishi hivyo na anaweza kawakaja kukuomba msaada umpe shati la mwanae ili aende shule darasa la kwanza. Ila wana shughuli mitaani. Yaani mwezi huu ngoma mkulanga. Mwezi unaofuata inawezekana kuna watu vitu hawavielewi kabisa. Mbagala sio na nani anaoa anafunga kijola. Inawezekana vitu hawavielewi lakini ndio watu wanaishi hivyo. Hasa sisi kama watu ambao tuna kidogo tuna maarifa fulani ambayo umepata bahati ya kukua kupata exposure. Unafahamu vitu. Unaweza kuwasaidia. Kwa mfano, mimi nitatoa mfano wangu mwenyewe. Kuna siku moja mtaani pale nimekuja kualikwa shughuli mtoto wa jirani yangu pale yuko darasa la 3. Kuna watu wanatamani za kucheza, wanaweka ndani wale watoto alafu baadaye yuko darasa 3. Anakuja anatoka anafanywa sherehe. Sasa nilipokuwa nimekuwa sababu najua mtoto anasoma na ni mwezi wa 12. Kwa alikuwa nimealikwa nikamwambia nitapeleka zawadi lakini nikapeleka madaftari, vitabu, vitu yani school for January. Na hicho kitu watu kwa kisahau hawakukielewa kabisa. Lakini mimi nilikuwa nafanya vile kwa ajili ya kuwasaidia na baadaye nilikuja kuongea nao na nikaona kabisa kwamba kuna shida kwa sababu havikuwepo kwenye program. Kwa hiyo hiyo ni incident ndogo lakini tabia ya kudonate hata mtoto wako au mdogo wako mdogo unatakiwa umfundishe ajue. Jamani sisi tunasali. Kuna watu wanaenda kanisani Jumapili. Kuna watu wanaenda msikitini Ijumaa. Unahitaji kumtengenezea mtoto toka mdogo kwamba kuna sehemu kiasi fulani inabidi utoe kwa watu. Lakini pia
Je, yeah, ni tukiulizana hapa ni muda gani sahihi wa kumfundisha mtu money management kwa mtindo huu? Ni muda gani sahihi? Muda sahihi wa kumfundisha mtoto vile au kumfundisha mtu vile? Ni akishaanza kuwa unampa shilingi 200 aende shule anasema haitoshi. Akishaanza kuwa haitoshi, ni muda sahihi sana wa kumweleza hiyo. Japo unaweza simueleze kwenye science, rocket science kwa sababu unajua yeye ndio kumfanya kitu kikubwa sana, lakini awe anajua kwamba hiki anatakiwa atumie na hiki anatakiwa angalau anani atoe. Hata kama utamwambia weka hii utapeleka Sunday school au weka hii utapeleka madrasa au hivyo, yani aanze sasa kujua kama watu waga wanajitolea, lakini pia kuna amount ya kutumia na kuna amount nyingine labda either ya kuweka, kwa sababu pia watoto wanaweka, sio kama mnajua mimi nafundisha watoto katika utaratibu mwingine wanaweka pesa. Unaweza kumwambia labda kuna kitu inabidi wachangie na akakwambia baba ana hela, ila mimi kuna hela yangu nayo. Sasa unaweza mtoto na ana 10,000 unajua, ana 10,000 15,000 mpaka 20,000, kwa sababu akipewa shule kuna pesa anatumia na kuna nyingine anaweka kila siku. Nafikiri wazazi mnanielewa hichi kitu. Na wengine brothers ambao mnawazungumzia. Kwa hiyo mtoto ambaye tayari kashaanza kufikiri vile, unaweza ukaanza kumweleza vitu kuhusu money management. Yeah, lakini pia kitu kingine cha mwisho, nilisema vitu vitatu, cha mwisho ambacho shule haitufundishi kabisa ni career guidance. Career guidance. Atupewe career guidance, tunaambiwa tu go to school, be a good girl, good boy, get good grades, ili baadaye uende ukapate good job. And it's done. Basi, kwa mtu anayepata division 1 ni smart kuliko mtu anayepata division 0. Hiyo ndio system ambayo tunaishi nayo. Kwa hiyo career guidance hatupati kwa sababu hatuambiwi kwamba labda mpaka uwe mwenyewe na maarifa zaidi, hatuambiwi watu waliofanikiwa. Kwa sababu tukienda kwenye detail, tukianzia hapa tu Tanzania, watu ambao tuna consider kama wafanyabiashara wakubwa au watu wenye pesa Tanzania, tuanze kuwataja afu niambie wana PhD ngapi? Tajeni hao tunawajua mabilionea Tanzania, afu wana PhD ngapi? Au mtu ana masters, au mtu ana kitu gani yani ambacho tuko kwenye shule kipo? Utakuta kuna magepu tu, yani kuna magepu, hakuna kitu kinachoeleweka. Lakini they have money, come on, money talks. They have money. Wow. Kwenye career guidance tunatakiwa tufundishwe au tunatakiwa tuwafundishe watoto na vijana, tuwaelekeze kwamba kuna mifumo mitatu ya ulimwengu mzima ya jinsi ya kupata pesa. Kuna either you are employed somewhere, you employ hapa employment hapa self employment, ama ujiajiri mwenyewe, ama umiliki biashara, ama uinvest, business owner, investor. Hii ndio mifumo ambayo watu wote wanacheza hapa. Sisi wengi kutokana na school system tuko programmed kwenda kwenye block ya kwanza ya employment. Unfortunately employment ina to squeeze out. Kwa hiyo tumekaa sasa tunapasti kwamba sasa system imetukataa. Kwa hiyo tunahangaika, ndio utasikia mtu jiajiri mpaka waziri wa mambo ya ajira anaweza akasimama akasema jamani inabidi mfikirie kujiajiri. Yeye mwenyewe kaajiriwa na serikali na amesahau. Kwenye self employment wote tutakimbilia hapa. Ukishakimbilia hapa sawa, you'll earn income ambayo itakufanya uwe zoba na uendelee kutumikia hiyo mpaka unazeeka. Bahati mbaya sana, ni habari mbaya kwa wafanyakazi, kwa sababu hata kwenye nchi mnajua wamepunguza hata ile ambao mnamkizeeka mkisha staff mtalipwa. Kwa hiyo hali ni mbaya zaidi, na nafikiri mimi napenda hivi waendelee kubana ili watu akili zikae. Kwa tukikimbilia hapa kwa self employment, disadvantage ya self employment ni kwamba ukiumwa you are finished. Ile pale self employment inakutegemea wewe as a person individually. Uende either unafanya kazi mwenyewe alafu ndo unapata pesa. Kwa hiyo wewe usipokuwepo manake pesa haiji kwa sababu inakutegemea wewe. Lakini kwenye sasa tunachoshauri na mimi ninachoshauri na nafikiri watu wote watakuwa shauri hivyo na school system itufundishe hivyo, ni kutoka hapa huku, actually huku sisi mwenyewe shatukataa, na kama kuna watu bado wako kwenye utaratibu huu maana inabidi tujitafakari tena. Kwa hiyo tukija hapa itutengenezee mazingira ya kwenda hapa au hapa. Business owners, kumiliki biashara yako ambayo itakupa time ya kuangalia familia, itakupa time ya kufanya ibada, itakupa time ya kurelax. Wangapi wanapenda kurelax? Wangapi wanapenda kurelax? Kufanya kazi ukiwa unatumia akili. Lakini you get time, come on, unaweza kufanya kazi ukiwa business owner, unaweza kufanya kazi hata ukiwa bichi. No one is asking.
Okay? Mimi napenda sana hiyo maisha. Na actually tuendelee kuombeana hiyo. Na tuongeze juhudi. Yeah, na kwenye investment ukishatoka hapa unakuja kwenye investment. Unaweza kuinvest. Sasa biashara kubwa ambazo sasa ndio tunasema mabilionea wa Tanzania na mabilionea wa dunia maana kwa umeweza kuinvest. Sasa career guidance sisi tupate sasa hatuambiwi haya shule. Tunafundishwa block moja tu which is very challenging. Naomba nisiendelee kuongea zaidi kwa sababu nafikiri nitakuwa nimeongea zaidi ya muda niliopewa. Lakini ninawashukuru sana kwa kunisikiliza na sijui kama labda kuna kitu chochote na tuendelee kujifunza, tuendelee kukumbushana, tuendelee kwa sababu knowledge kupata maarifa hakuna mwisho. Huo ni wajibu wetu kutafuta maarifa kadri tutakavyoweza. Mimi Muislamu, mimi Muislamu actually. Na kwenye imani yangu tunafundishwa kwamba utafute elimu mpaka of course imeandikwa mpaka China lakini everywhere look for knowledge. Haijalishi unaipata katika mazingira gani. Kama ni kitu ambacho kinakupa maarifa, go for it. Thank you very much.